tunamzungumzia Nei wa Mitego. Bwana tukaona tukusurprise, lakini vile vile uzungumzie machache kuhusiana na Nei wa Mitego. Hapo tunarudi kwenye wasanii. Wasanii ni watu ambao, kwa mfano kama Nei unayetaka kumzungumzia hapa kwa sasa hivi, kwanza niseme tu kifupi kwa kuwa na haraka, yule tumeweza kumsimamisha kwenye chama. Sasa hivi hausiki kabisa na chama cha Freemason kwa sababu ni mtu ambaye makosa yake yanajirudia. Alishapewa warning na hakutaka kuweza kulifanyia kazi, na maana hiki ni chama huru, lakini unapokuwa chama huru kuna daraja au kuna vyeo ambavyo vinatakiwa viweze kukulimiti ili uweze kujinadi na kuongea vyovyote vile kuhusiana na chama. Lakini kama cheo chako kiko chini, na maana daraja lako au nyota yako wewe hairuhusu sawa kufika level fulani ya kuweza kukizungumzia kwa undani zaidi chama. Yes. Tukizungumzia kwa upande wa Nei, hasa kosa gani kubwa ambalo limemsababisha mpaka Freemason sasa hivi mmeweza kumtoa? Makosa yako mengi, na ndio maana nimekuambia na rais yule kijana tu mambo ya vijana. Lakini upande wa pili tunamwona huyu kijana Diamond. Huyu ni kijana ambaye yuko safi, anaenda vizuri, na naye mwanzo kabisa alikuwa ameenda kasi sana, lakini alipewa warning akajaribu kulifanyia kazi, na mambo yake sasa hivi yanaonekana vizuri, anafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka sifa za vijana ziwe kama hivyo. Yes. Kwa hili ambalo sasa hivi amekuwa kilizungumzia Nei, hasa kuhusiana na nyimbo yake mpya, nyie kama chama, kwa hiyo sasa hivi hamna utazami maji yote ambao umeweza kuliona labda kama kuna dosari au kosa? Na ndio maana tumeweza kumsimamisha asijihusishe kabisa na chama. Sawa. Kwa ina maana ni hizi pingamizi kulingana na huu nyimbo ndio umesimamisha? Hapana, kuna vitu kadhaa na kadhaa. Yaani unavyozungumzia Freemason ni siri. Sawa. Yaani kuna siri kubwa ndani ya chama. Kwa hiyo zeni kuna mambo mengi sana yameweza kujitokeza hapa katikati. Kwa hiyo hivyo, lakini unabidi uweze kuvielewa nachoweza kukizungumzia ni nini. Okay. Bwana, kama ulivyoweza kumsikia, anaitwa Black Man na yuko peace sana, ni anaishi na watu vizuri. Tungeweza kupiga labda na yoyote, lakini vipi, mbona nyumbani kwako kuna upo peke yako wewe na mlinzi, maisha unaishije? Before narudi nyuma kabisa, mimi ni mtu ambaye nina mali nyingi. Sawa. Na naweza nikakwambia njoo nyumbani kwangu, ila usiponiuliza nije katika nyumba ipi. Hata wewe umebahatika sana kunikuta hapa. Usiponiuliza nije katika nyumba ipi, huwezi ukanikuta. Lazima uweze kuniuliza, bwana nitakupata sehemu fulani, ndipo nitakuelekeza uweze kuja kunikuta. Mimi ni mtu ambaye nina nyumba nyingi, of course kwenye wake mimi na familia. Sio kama sina familia, huwezi kumiliki mali nyingi hizi afu ukawa huna familia. Hizo mali atakuja kula nani? Kwa hiyo nipo nawekeza kwa ajili ya faida ya wanangu au watoto wangu baadaye. Kwa hiyo ni mtu ambaye nina nyumba nyingi sana, nina wake wengi sana, lakini ninaishi katika maisha ya kawaida. Sasa kwa mtu ambaye atahitaji labda biashara aidha umshauri, utakuwa tayari kumpatia ushauri? Yeah. Ushauri mimi natoa ushauri mimi sasa kwa vijana ulika zote. Ya, na napenda sana kuasistiza vijana. Unajua karne ya sasa hivi, vijana wengi sasa hivi wanawaza sana kula bata. Mimi ni mtumiaji sana wa maisha fulani hivi, mazingira ya ukijana. Napenda sana kuyatumia, lakini si focus sana. Lakini kwa hawa vijana ambao chipkizi ya sasa hivi, tupambane. Maisha yapo, maisha bila pesa haujafanya kitu. Kwa hiyo ili uweze kupata pesa, lazima uweze kumake na kuweza kufanya vile vitu ambavyo vinaonekana. Usione mtu anavimba, anatembea, anaona maisha anaishi maisha mazuri. Ni mtu ambaye ameasoling, ametoka nyuma, amepambana kulikweli mpaka kufikia hapa. Mafanikio waga hayaji hivi vya kakufuata nyumbani. Sawa? Lazima uweze kuyahangaikia. Kwa hiyo mimi ni mshauri mzuri sana. Naweza ukapiga simu nikakupa ushauri, lakini hata tukiweza kukutana naweza nikatoa ushauri vile vile, vyote vinawezekana. Kwa sababu nyie mpo kwa ajili ya kuhudumia jamii. Ni kama taasisi au wewe umepewa dhamana ya kuwa kama mtu ambaye unatakiwa kuwachunga Freemason wengine. Naweza mtu akakutafuta labda yupo Kenya, Oman. Pia vile vile atakupata vipi, labda namba, labda ungeweza atakusupport. Okay, unavyozungumzia Freemason ni chama huru. Sawa? Na ni chama ambacho ni watawala wa dunia kwa sasa. Yaani sisi tunakokwenda, na ndio maana sasa hivi unakuta mambo yetu yapo sana, yani yapo yanaonekana kila sehemu, ambapo sisi tunafanya
kukunyanyua wewe kutoka katika maisha fulani na kwenda katika maisha mengine. Nini inamaanisha? Kuwa uliopo unahitaji maisha yako yaweze kubadilika. Lazima uweze kupewa support, ambapo hiyo support itaweza kuhusiana na kufuata utaratibu na sheria au kanuni ambazo zipo kwenye chama. Hata ungekuwa huko dunia ngapi, Freemason ipo, itakufuata na utaweza kujiunga mahali popote ambapo wewe upo. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza, sio kitu cha kutisha. Ya ni maisha tu ambayo ya kawaida. Yaani hiki ni chama, lakini naweza kwa lugha nyepesi nikasema ni kama ni dini, lakini ni chama. Kwa hiyo ni taasisi kubwa sana. Yaani nikianza kuiongelea hapa au nikakusabilia sasa hivi waumini au wanachama wako wangapi, tutakesha, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa limejificha, lakini kwa sasa hivi limeibuka katika alike ya watu. Yule anaye ni mpenzi ambaye atataka aweze kuungana na sisi anakaribishwa. Umeelewa? Bwana nikushukuru sana Blackman, lakini asante kwa ushirikiano wako. Tumefurahi kufika nyumbani. Niseme asante. Ya ni kweli, hata hivyo umenikuta nina haraka kidogo kwa sababu ninawahi katika eneo la temple. Umeona? Kwa hiyo ninakwenda kwa ajili ya kuweza kufanya ibada. Kwa hiyo nimetoka nikiwa nimejiandaa niko full, na nadhani tutaweza kuwasiliana kati nyingine. Shukrani mtu mnene.